the earth. Kwa sababu bado, because hatujaweka hawa watu muhuri. We haven't put kuna kabila zinahitajika ziwekwe muhuri. Hapa wamenitajia kabila za Waisraeli 12. I hear the denounced the 12 tribes of people of Israel. Ndugu yangu, my brothers, kabila lako watapiga muhuri watu wangapi? In your tribe, how many people are sealed? Katika kabila yako watapiga wangapi? In your tribe, how many people? Kwa watoto wako watapiga wangapi? How many children? How many children of yours will be sealed? Unapokuwa umezaa watoto 7, 8, 9, you might be you might have 7 or 9. Ni wangapi ukiangalia unaona wana muhuri wa Roho? Those children, when you look at them, they have the seal. Unaweza ukafurahia watoto wako umewazaa? Would you be happy when you give birth to your child? Ikifika siku sasa mnaanza kuitwa kwenye hukumu. When it's time for you to be called in front of God. Unaona wewe baba umeenda huko. You see, when it's time to be judged, when you see your dad, you go this way. Alafu mtoto anaenda huko. And your son goes in opposite way from you. Bwana tusaidie. Inaweza kupendeza. Are you gonna feel free? Ikifika siku ya hukumu. When it's the day. Mtoto anaanza kufikia. When the son, your son, Baba, how dad is praying to you, dad, you never Baba, told me. Uniambia vizuri. Dad, you never told me. Ningeacha ni njia. Angalia sasa ninaenda motoni bana. Now look where I'm going, dad. Anaanza kukulalamikia. Now he's blaming. Baba, wewe ndio ulisababisha yote wewe mama. Daddy, wewe mama ukuniambia wewe umeleta kanisa. You did this to me. Ndio maana naangalia naenda motoni sasa. Ndio sasa kapendeza. Wewe uende mahali paraha mtoto apotee. Are you happy to in your Jesus was us tunafikiria hizo. As a parent, do we think about our children? When I'm saying, hallelujah. Natia uzuri. Chikuna furaha gani? Mtoto asipe kulilia kwamba baba unaenda wapi? How what baba angalia malaika ndio anachomfuka mama. Wewe unakosa na shetani kule. Look at the angels are coming to take. Kwa sababu ukosa Mungu. Kwa sababu ukosa Mungu. Because you don't have the seal of God's spirit. Ukiwa mtoko wa Mungu. If you are a person, Roho Mtakatifu atakupiga muhuri. The Holy Spirit will seal you. Na huo muhuri and that seal. Biblia inaniambia hivi. Unakaa hapa kwenye paji la uso. It stays here during from. Sikiliza nikwambie. Listen, nyama anakuja. You know, the 66 is coming. Wana ndio tunasema sema kihabari. You know people here that we talk about. Lakini itakuja. Ile yenyewe itakuja. It will come. It will happen. Kwanza ningeomba ikuje nimeshakuwa. So I'll be more than happy when that catastrophe comes. Sita inakuja. You know, the 66. Sio hii tunasema sema. It's not just the ile yenyewe inakuja. The real 66. Ile yenyewe itapiga kabisa kwenye pachi na uso. One will seal you on your face. Sasa itakapokuja 66. When it comes, the 66. Inabidi kifike kikuangalie. When it looks, when it comes, ikute hapa kuna jina la mji wa mbinguni. Ikute hapa kwenye paji lako. Bado Biblia yangu inaniambia hivi. Because my Bible tells me. Nami nitaandika jina langu kwenye paji lake la uso. On my heart. Na jina la ule mji mtakatifu. The name of that. Kwa hiyo mtu anapokuangalia hivi. When the person looks. Anaona na muhuri wa Roho Mtakatifu. He sees the whole. Jina la Yerusalemu liko hapa. Baba huyu tayari na mji wake. Kwa sababu umekubali kujiko na kwa sababu unapofunga nafasi ya kumwabudu. Kwa sababu unachukua nafasi ya kusemezana na Mungu. Mtu wa maabudu. Mtu wa maabudu. Ni mtu wa kusemezana na Mungu. Na hapo Roho Mtakatifu anapiga watu muhuri. Kwamba huyu anapata muhuri. Ndio maana ukifumba macho katika kuabudu. When it's time to really to worship. Katika kuabudu ukifumba macho. When it's time to worship. Unaweza kuona labda kuna kama mwangaza kamepita. You know, you will see like this lightning. Kuna mwingine anasema nimeona malaika. That people will say I've seen an angel. Kuna kitu kile kitu. And the other one just, oh, umeacha umepigwa muhuri. That means you've been sealed. Kazi ya Roho Mtakatifu wakati wa kuabudu. The job of Holy Spirit in the time of worship. Kupiga watu muhuri is to seal everyone. Sio wana wa Israeli tu wapigwe muhuri. It's not just the people of Israel. Kwa nini nawe usipigwe muhuri? Why would you want to be sealed with the Holy Spirit? Hallelujah. Tusimame. Let us stand up. Hebu tena kumwambia Mungu ninataka na mimi leo uri wa Roho Mtakatifu. Maana huyo ndio hata yule ashindaye. I need to be sealed. Biblia sana katika Ufunuo. Heri ashindaye. It's better for the person who comes. Yeye ashindaye. The person who is a conqueror. Nitapiga muhuri. I'll give him a seal.
na nitaandika jina langu kwenye paji la uso wake. Yeye ashindaye, the person who fights and wins. Baba yako anapokuelekeza kwenye mambo ya kanisa, anataka ushinde. Anataka wewe ushinde. Baba yako anapokuelekeza, anataka wewe ushinde. He wants you to be a winner. Mwambie Mungu, tell God, nataka muone Roho Mtakatifu. I want the seal of Holy Spirit. Hallelujah. Hebu jaribu kumwabudu kwa dakika kidogo tu. Alafu mwambie, nataka na mimi nijifunze kumwabudu. Try to worship the Lord for a few seconds and within that time talk to Him. Nataka muone Roho Mtakatifu. I need to be sealed by the Holy Spirit. Zambe monene. Zambe monene. Zambe nanga. Zambe mone, zambe mone, zambe na na, mosusu sanja. Zambe mone, zambe mone, zambe mone, zambe na na. Waweza wote baba. Hallelujah. Akuta. Ndiye kama wewe. Zambe monene, zambe monene. Zambe monene, zambe monene. Yeah, we're gonna make it.
Thank you.